Nataka kuwashukuru sana viongozi walioandaa hafla hii ya kuweka hee ya mwisho. Kwa mktasari tu, nataka kuwakumbusha. Na kabla hapo, nataka kuwashukuru wale tuliwaalika na kuacha kazi zao, Mungu awabariki. Wote mwana Kenya yote na mtu yote anajua vile His Excellency Kalonzo Musyoka walishikana na the late president Mwai Kibaki wakalete uponyaji wa economy katika nchi. Mnajua pikipiki ilikuwa 600 funded, lakini waliposhikana banki zote kila town zikavunguliwa, branch bank banks na pikipiki na biashara ikawa rahisi. Unajua, so kila tunataka na tunaomba hii watoto wa jamii ya Ngema niturudishe economy mali tuliachia kupitia His Excellence. Turudishe masomo. Kalonzo na Kibaki walisema kutoka chekechea baka university shule sitakuwa free. Mnajua mahali tuko sasa. Na hii sasa ndipo tunakuja kuweka hii ndipo turudishe ule mfumo wa uongozi alisia ambayo tulionyeshwa na marehemu Mwai Kibaki na His Excellency Kalonzo Musyoka. Hiyo ndio lengo tu, hakuna mambo mengine. Na kuna mzee amesema hapa ukambati atokee sana. Sisi ni wa huko ni Odonine. Na tumelete mwana ge wito. Nitoe tie mwana ge wito ha. Eta Steven Kalonzo Musyoka mwene. Hatuna mambo mengi. Nataka kupea patun wakambo United Clergy anaitwa daktari ya Bishop Kituva amalizie. God bless you. Asante sana mwanangu, ameongea vizuri. Kwa hivyo sita enda mbele hapo, maana wakati mnaona vile unaendelea kuyoyoma. Bila amesema ninaitwa Dr. Rafael Njuki ama Nzuki wa Getova. Na hiyo inatosha. Mimi nilisomea huku huko Nyeri, Kagumo College. Mimi ni mtu hapa, najua Kikuyu kidogo. Kwa hivyo mimi ni mtu hapa. Na huko nyumbani niliacha wa Kikuyu wengi wameolewa, ndugu yangu, ango yangu wameoa kutoka huku. Kwa hivyo mimi si mgeni. Na niwaambie tena, tumekuja hapa na watu wa Makwiny. Watu wa Makwiny ndio walipandisha, ndio walizaa Kisoi Munyao ambaye alipandisha bendera ya Kenya huko Mount Kenya. Kwa hivyo hata ikiwa hakuna jambo lingine, hiyo ni sisi tulifanya. Kwa hivyo tuungane pamoja na mtu alike twende tuangalie iko namna gani tunaweza badilisha hiyo bendera tukaweka nyingine ikiwa kuna uhiano, alafu kazi iendelee. Asanteni sana kwa kutusikiliza na mambo mazuri.